Lakini tuelekee katika kaunti ile ya Kwale ambapo Niki Gitonga amezungukwa na wenyeji ambao wamebeba matawi. Unajua kawaida ukiona matawi kuna vitu viwili, either sherehe ama kuna maandamano. Na hawa bila shaka jinsi ambavyo nyuso zao ziko hapa, pana sherehe, hapa pana kitu. Niki Gitonga, kunani Tsunza? Tsunza, wakaazi wa Tsunza wanalia na kugasi meno kwa sababu ule ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu kwa awamu ya pili na ya tatu tayari ushaanza, lakini wakaazi wanasema, wakaazi hawa wanasema kwamba kutokana na kwamba ujenzi huo uliweza kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Oktoba, basi hadi kufikia sasa ule mchakato wa kuweza kulipwa fidia haujaanza. Ni licha kwamba barabara hiyo itaweza kupita katika maeneo ambapo wakaazi, barabara ambayo itaweza kupitia katika maeneo ambapo wakazi wanaishi, na wasema kwamba hawajajua basi ni pesa ngapi watalipwa, na hadi kufikia sasa wapo gizani. Wanasema kwamba licha kwamba ujenzi huo kuanza, basi nafasi za ajira ambazo wanafaa kupewa kutokana na ujenzi huo pia bado nafasi hizo zimeweza kupewa watu wengine kutoka sehemu ambazo si za eneo hili la Tsunza. Na pia wale ambao wanafanya wanadai kwamba pia malipo ni yale kiduchu ama malipo duni zaidi, tukijua kwamba mradi huu wa ujenzi wa Dongo Kundu utagharimu mlipa kodi zaidi ya shilingi bilioni 25 kusaidia tu kufungua eneo la Kwale kimaendeleo, kwa sababu tunajua kwamba kero la feri limekuwa likiwasumbua wengi wa wakaazi na hasa watalii ambao wanapenda kuja kujirambaza katika mikahawa ya kusini mwa pwani. Na sasa sitaki kuzungumza mengi, wacha nizungumze tu na baadhi ya wakaazi, tuwaulize kwamba kilio chao ni kipi na ni vipi wanataka serikali kuweza kufanya ili kuona kwamba mradi huu ambao unatarajia kubadilisha uchumi katika eneo hili unaweza kuendelea. Kwa kifupi tu, pengine Fredi kutueleze, mbona mnalalamika, shida nini? Tuna hofu na wasiwasi kubwa kwamba malipo haya ya barabara ama ya watu walioathirika mashamba yao yatakwenda na barabara ni duni mno, ambayo hayawezi kukidhi. Mtu akitolewa pale hawezi kwenda kununua eneo sehemu nyingine ili kusudi kwenda kuanzisha maisha. Kwani mliambua mtalipwa pesa ngapi? Yako kila aliyopata karatasi ile ambayo kwamba inaainisha malipo ni kiwango cha chini kwa kweli. Mfano? Kwa mfano kuna familia moja ambayo kwamba italipwa milioni 16. Familia ya watu zaidi ya watu 12. Watagawa pesa ngapi ngapi, wanunue ardhi wapi na waweze kujiendeleza kimaisha. Kwa mara ngapi pesa ngapi pengine? Kwa soko la mashamba la sasa eka moja ni shilingi milioni 30. Na hiyo milioni 16 ni eka 8 hizo ambao unakuta ni shilingi milioni 2 milioni, kama vile bei ya kutupa kabisa. Kwa hiyo hawajatuweka sawa hapo hata kidogo. Acha nizungumze na mwingine, anasema kwamba malipo yao ni duni, tukijua kwamba ni familia karibu 300 katika eneo hili wanalalamika. Tueleze shida ni nini? Asante sana. Mimi hasa ninaitwa Saidi Chirunga na ni mwandishi katika BMU. BMU yani ni Beach Management Unit ya Kinango Sub County. Na Kinango Sub County iko na BMU 4. Tueleze mnataka nini? Muda simu. Sisi tunataka malipo kwamba wana BMU yani hiyo ni wavuvi, na kwamba wavuvi wanaenda kuathirika kwa huu mradi, na hata ikilinganishwa kwamba tayari wameweka mashini zao pale kwenye kivuko cha mkupe. Kwa hivyo mavuvi pale inamaanisha kwamba zile maeneo ya wavuvi itakuwa hayafikiki tena. Kwa hivyo athirika vipi yani? Ataathirika kwa sababu katika zile drilling zao pale ule mtetemeko samaki wanakimbizwa na wanaenda deep sea ama bahari kuu huko. Hamjafanya mazungumzo pengine nao kutaka kujua kwa nini hawajawalipa ama ni vipi? Tulifanya mazungumzo nao kupitia mabarua na hata tukapeleka katika ofisi husika zile za barabara Keneha na hata kwenye National Lands Commission tukapeleka mabarua. Waambiaje? Kwa majibu hawajaleta majibu either negative ama positive. Asante sana. Mzee, naona umesononeka tangu sele tupokuja asubuhi. Shida nini? Shida ni kwamba kuna sehemu, mimi naitwa William Chaka, chairman wa Tsunza na Kinango Sub County BMU chairman. Shida ni kwamba kuna ardhi nyingine ambazo ni za watermarks. Zile ambazo ni mali ya serikali ama ni mali ya umma. Lakini kwa sasa tunakuta tuko na karibu plot 8 zimechukuliwa na mtu maalum anaitwa Guriro. Sasa zile pesa zile akilipwa yeye, sisi tutakuwa tumefaidika nini? Isitoshe, kuna mambo ya pod dredging. Samaki wanakufa, kwa sasa mvuvi anapata nusu kilo kwa siku, atakula nini? Chakula kimepanda, hakuna pesa ya kutosha. Ujenzi wa barabara umewathiri pakubwa. Umewathiri pakubwa kulingana na kwamba tutakuwa wavuvi hawaruhusiwi tena kuvua kwa urahisi pale. Mwatakaje?
kile tunataka ni kwamba ni zile barua ambazo tumeandika kwa wahusika watujibu tupate fidia ya kutosha ambayo itatukidhi kimaisha. Asante. Wacha nizungumze na mbunge wa eneo hili la Kinango ambaye ni Benjamin Tayari, atueleze hadi kufikia sasa hali ikoje, tukijua kwamba pia ujenzi wa barabara hii utaweza kufungua eneo hili kimaendeleo. Pengine mbunge, hadi kufikia sasa mambo ni gani? Asante sana Niki. Kusema kweli wananchi wameathirika sana. Huu mradi umeanza na tulikuwa tumekubaliana na wale wakandarasi ya kwamba hawataanza kazi mpaka wananchi wao wamelipwa pesa zao. Na mpaka sasa hakuna hata mmoja hapa ambaye amelipwa hata nduru ama amelipwa pesa nyingi hapa. Na kusema kweli kama unavyoona kama hii site hapa. Hii site hapa iko kwa private property. Ambapo kawaida kisheria inatakana wakianzisha mradi kama huu unatakana uwe uko katika public land ili wakiondoka wawaachie wananchi yale manyumba ambayo yatakuwa yameacha hapa. Sasa unaona mambo hapa yanafanywa kiholela holela. Hata pia juzi huu mradi katika 90% ya huu mradi uko kwenye Kwale County na Kinango constituency. Lakini juzi tumeona mradi umeanzishwa huko Likoni ambapo Likoni iko na only 2% ya huu mradi. Kwa hivyo sisi ile tunaomba serikali ni kwamba wasimamishe huu mradi mpaka wananchi walipwe pesa zao, kila mtu awe na haki yake ndio sisi tuweze kukubali huu mradi, kwa sababu pia sisi tunatamani huu mradi uendelee, tunaupenda sana kwa sababu wananchi wamepata tabu miaka mingi, lakini hawatuwezi tukakubali mradi kama wananchi hawajapata chochote. Kwa hivyo tunaomba haya masuala yawekwe vizuri, mambo ya ardhi, wananchi wale ambao wamedhulumiwa ardhi yao wapatiwe ardhi zao, wale ambao hawajapata pesa wapate pesa zao, na wale ambao watu wa BMUs walipe pesa zao. Iko environmental assessment impact assessment ilifanywa ya wale wavuvi ambao wataathiriwa, lakini mpaka sasa hawajapata chochote. Na hivi sasa tumeona pale wameanza kudredge, wameanza kuchimba, wavuvi hawana kitu wanapata. Sasa hao wananchi wa Kinango wataishi na nini? Kwa hivyo serikali tunataka huu mradi, lakini wahakikishe kwamba wananchi wanapata haki yao na mradi uendelee. Kwa hivyo kulingana nayo vile kuelewa kwamba unasema kwamba mwanzo watu walipwe ndo mradi uendelee. Kabisa. Sisi sasa hii ile tunataka wananchi walipwe pesa zao. Wasituletee Kiswahili nyingi ya kwamba sijui wangojee Novemba ama Disemba, haya matingatinga yao hapa watoe, wangojee mpaka wananchi walipwe ndio wafanye kazi yao. Haya, huyo ni mbunge wa Kinango Benjamin Tayari anasema kwamba karibia familia 300 ambazo zitaathirika na ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu. Hivyo basi ingekuwa jambo la muhala iwapo mwanzo serikali itaanza kuwalipa fidia na hata zile nafasi za ajira ambazo wakaazi wanafaa kupata hasa vijana kutokana na mradi huu, kwa 90% ya mradi huu uko katika kaunti ya Kwale, basi wanafaa kupewa nafasi hizo za ajira na hata kile kipato ambao wale vijana ambao wameweza kuandikwa basi waweze kupata pesa ambazo ni nzuri na ambao wataweza kujikimu kimaisha ipasavyo. Sina la ziada, narudi kwenu studio.